wa ajabu, ajabu, wa ajabu, ajabu, wa gua ajabu, ajabu, ajabu. Pigia Yesu makofi yenye afya. Hallelujah, hallelujah. Asante sana praise team. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana sana. Mungu wa mbinguni awatunze. Unaweza ukachukua nafasi pale ulipo. Kali ya kiti chako cha miujiza. Liko jambo Mungu amekusudia litendeke juu ya maisha yako mchana wa leo, na amini ya kwamba litakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Asante sana mtu wa mitambo, unaweza ukapunguza yako kamrusi yako kanalialia kwenye spika kidogo hivi, alafu maisha yaendelee. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la kwanza nataka nimshukuru Mungu juu ya kila mmoja ambaye amekuja kwenye ibada siku ya leo. Kama ambavyo unaona hali ya hewa ya leo ilikuwa inahamasisha watu waendelee kulala. Yaani ukiza kuamka hivi najisikia uvivu uvivu. Na adui mara nyingi anapendaga sana kutumia vipindi kama hivi vya kamvua mvua kukutia ganzi kwamba yani ukiacha hata leo tu mara moja si utaenda Jumapili ijayo na kadhalika. Lakini wewe uliyeshinda na kuja nyumbani mwa Bwana, jipigie makofi, maana wewe ni mshindi na umeweza kushinda hizo hali zote na uko nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wageni mbalimbali ambao wametutembelea leo kwa mara ya kwanza kwenye ibada yetu. Najua baadaye watapata nafasi ya kutusalimia. Nimejisikia vizuri kwa ajili ya ndugu zangu baadaye watakuja hapa mbele muwaone, pamoja na maratiba yao magumu, lakini leo akasema tutakuja ibadani. Na of course tunaishi kwa imani, na kwa ajili hiyo walivyokuwa wananiambia hata mimi nilikuwa siamini, lakini wako katikati yetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Lakini pia kuna watu wengine niliwaalika na nimewaona wawili watatu hivi. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki, karibuni sana. Na wewe ambaye ndio mara ya kwanza umekanyaga Free Church, karibu sana, jisikie uko kanisani. Amen. Wachungaji wa mahali hapa, kwa wageni ambao mpo, tuko na watumishi wa Mungu wengi. Tuanzie pale kwa Pastor Agnes, tafadhali pungie mikono, pia ni makofi Pastor Agnes. Alafu tunaye Pastor Rafael yuko pale. Alafu Pastor Patrick alikuwa akiongoza kipindi hiki, mnamfahamu. Lakini pia tunaye mtumishi wa Jehova Pastor Abbas yuko pale pia, tupungie mkono. Haleluya. Zaidi ya yote nyumba hii ina mama lao. Haleluya. Yuko mama wa nyumba hii, mama na mama, tafadhali karibu mama mchungaji hapa mbele. Yes, piga makofi kwa ajili ya mama na mama. My one and only. Karibu usalimie mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nasalimia katika jina la Yesu. Nawapenda sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante kwa kufika. Amen. Hallelujah. Ongeza makofi kwa Yesu. Nilikuwa naomba kabla tuende kwenye neno la Mungu, kuna viongozi wa idara ya wamama wanawake mlichaguliwa last week. Tunataka tuje tuwakabidhi mbele za Bwana alafu tuendelee na mambo mengine. Kwa hiyo niombe viongozi wale walioko ambao wako kwenye idara ya wanawake waje hapa mbele chapu kwa haraka. At the same time naomba nimuombe MC Joe, kwa wapi MC Joe? Aweze kupita hapa mbele pia. MC Joe tafadhali. Alafu nimuombe MC Joe, simama hapo. Simama upande huu. Deni Rahabu njoo pia. Simama hapa jirani na MC Joe, hata kama sio mambo ya uchumba. Na wakati mkisimama hivi mbananisha sasa, jamani wanatangaza leo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. So kwa hawa walioko upande huu wangu wa kushoto ni viongozi wa idara ya wamama hapa kanisani, ambao Jumapili iliyopita wamama na mabinti wa kanisa hili waliwachagua kuwaongoza, na nimetamani wasimame hapa mbele ili angalau uweze kuwaona na kuwatambua wakati wanafanya majukumu yao, usiwe mgeni nao. So ni heshima yangu ni wakabidhi mic, tusalimie na kutuambia kila mtu position yake ambayo amekabidhiwa kwenye kundi hili kubwa la Kristo. Karibu sana pastor. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wanawake mpo? Ndio, tupo.
tupo kabisa. Shauri ya Yesu, upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Amen. Ila mmeniangusha, hamjasimama, sijaona hata mmoja amesimama. Hamjaniangusha, nimesikitika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Pastor Agnes, ni mchungaji msaidizi wa mahali hapa, pia ni mwenyekiti wa wanawake. Makofi kwa chairman. Hayo makofi mliopiga jamani ya mjumbe, piga makofi ya mwenyekiti. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Teddy Milinga, ni katibu wa mama. Asante. Jamani makofi kwa katibu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Sechele, ni jirani wa kanisa lakini pia ni mweka hazina. Hallelujah. Kwa hiyo hela ya mama itakuwa inakaa hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Agnes Joni, ni mwenyekiti msaidizi. Unajua yani jamani, unajua wako madarakani ni siku sita. Kwa hiyo bado kuna vitu havijakolea kolea sana. Amen. Hallelujah. Naomba niwaambie kuhusu hawa vijana wawili. Joe tumemkabidhi jukumu kuwa mkurugenzi wa vijana wa kanisa la Free Church. Pige makofi. Na Rahabu tumekuchagua kuwa msaidizi au mkurugenzi msaidizi wa vijana wa kanisa la Free Church Tanzania. Ninaposema vijana namaanisha vijana kwa ujumla wake. Sio wavulana tu, sio wasichana tu, vijana kwa ujumla wake. Tunatumai ya kwamba mtatuletea sisi kama viongozi, mtatuletea mikakati ya kuhakikisha vijana wa Free Church Tanzania, sio Dar es Salaam, Tanzania, tunatisha zaidi. Amen. So kwa pamoja geukeni madhabahu, wachungaji karibuni mahali hapa, tutamke neno kwa ajili ya watumishi wa Mungu kwenye idara tofauti tofauti walioko pamoja nasi mahali hapa. Kanisa nyosha tu mkono kwa hawa watumishi wa Mungu hapa. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu uliyetuita tukutumikie. Maana umesema Mungu, shambani mwako mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Nasi Mungu umetupa mamlaka, tumewachagua wenzetu kadhaa ili wasimame kwenye mamlaka tofauti tofauti katika mwili wako. Mungu, ninatamka leo kwa jina la Yesu Kristo, kila mmoja kwa kadri ya neema uliyomjalia, Mungu mpe nafasi ya kutumika shambani mwako kwa nguvu zake zote, kwa akili yake yote, kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote. Asante Mungu, maana utawapa uweza, utawapa nguvu na maarifa zaidi ya kuliongoza ili kundi kulifikisha Kanani. Asante Baba, maana tunaomba tukiamini imekuwa hivyo, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunawewekea wakfu kanisa, sema amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni sana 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 kwa ajili ya nafasi hizo mlizokabidhiwa. Mungu awatunze, Mungu awafanikishe, mkafanye vizuri zaidi. Hallelujah. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Jambo la kuendelea kukumbuka ni kwamba tuna kama ambavyo mnajua kanisa letu lina miezi kadhaa tutoka tumeanza. Lakini tunamshukuru Mungu ndani ya hii miezi michache ambayo tumeanza, tunamuona Mungu akifanya mambo makubwa. Na kwa ajili hiyo ujue kabisa tunahitaji watenda kazi nyumbani mwa Bwana. Wewe ambaye uko pamoja na sisi, chochote ambacho Mungu ameweka ndani yako ambacho kinaweza kikasaidia namna moja au nyingine kwenye mwili wa Kristo, tutashukuru sana tukisaidiana kazi kubwa. Mimi nimepewa nafasi ya kuongoza ili kundi, mimi ndio yani nikisema askofu naona kama haitoshi. Kuna watu tu ukisema ni askofu, askofu sio askofu, zaidi ya askofu yani papa, unajua papa zaidi ya askofu, yani Mungu ndio amenipa mimi hilo jukumu. Na sio la kwamba unataka au hutaki, ndio hivyo sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si umpigie makofi kwa ajili ya papa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ni papa nilioa. Haleluya. Na mmemwona pia mama papa. Amen. Mama papa punga mkono hivi kidogo kwako. Na tuna watoto. Haleluya. Na tunaendelea. Vitu vingine sio vitu paka sema mchungaji sasa tunaendelea. Wewe uone macho. Uone tunaendelea. Haleluya. Uko tayari kwa ajili ya neno la Mungu mchana wa leo?
Alright, hatuna muda wa kutosha sana kuweko mahali hapa, lakini dakika chache tulizonazo hapa zitakuwa za baraka sana. Na uko ujumbe ambao Mungu amesema na sisi, tutasoma kitabu cha Luka, ile sura ya 10, tuanzie pale kwenye mstari wa 29. Kitabu cha Luka, sura ile ya 10, tunasoma kuanzia ule mstari wa 29. The book of Luke, chapter number 10, and we are going to read from verse number 29. Kama umepaona hapo sema amen. Kama bado sema Mungu nisaidie. Nimefurahi pia kukuona mama mrezi wa millionaires. Najua millionaire ina mabranch mengi, lakini mlezi wetu mama la mama yuko ndani ya nyumba. Hivi mama amekaa wapi? Nilimuona ule wakati wa sadaka yuko pale. Mama, Mungu akubariki sana, tunajisikia vizuri kuwa na wewe kwenye ibada ya leo. Maki najua umetoka safari jana tu, lakini umejiunga nasi kwenye ibada hii. Hallelujah. Lakini pia mmemuona mama mchungaji Moses, tumekuwa naye hapa na ametubariki. Mungu akubariki sana mama, unaendelea kunoga tu. Inabidi tuje tuchukue upako huko, tutaongea na pastor atumegee huo upako na hiyo neema. Hallelujah. Yeah. Nilisema kitabu gani jamani? Kumbe tunakumbuka. Basi Luka sura ya 10 tunasoma kuanzia mstari wa 29, na pale mtumishi wa Mungu anatuwekea vile. Kwa hiyo unaweza kuwa kama Biblia yako haionekani vizuri, unaweza ukatumia pale mbele kuona kilichoandikwa kwenye Biblia yetu kubwa pale. Hallelujah. Mstari wa 29 Biblia inasema, naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari mbili akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi mimi nitakaporudi nitakupa. Baba mtakatifu, libariki neno hili. Asante maana umesema imani huja kwa kusikia neno. Na kwa neno hili Jehova, ninajua imani za watoto wako zinaenda kuinuka. Na kwa neno hili Jehova, ninajua viko vifungo vinaenda kuachia. Kwa neno hili Mfalme, ninajua kuna vilima wanaenda kuvivuka. Asante maana neno lako ni kweli na amina. Ikawe kwao sawasawa na Mungu alivyokusudia kwenye ibada ya leo. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba. Anayeungana na mimi amshangilie Yesu kwa kupiga kelele na aseme amen. Hallelujah. Kwa dakika chache hizi ambazo tuko nazo, nataka nizungumze na wewe juu ya ujumbe unaosema mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu. Mwaka huu 2021 tumeambiana ya kwamba ni mwaka wa raha. Ni mwaka ambao Mungu anaenda kukupa raha. Na ninakutamkia leo kwa jina la Yesu ya kwamba Mungu akaachilie mtu wa kusudi lake aambatane na maisha yako, ili maisha yako yachukue hatua nyingine kuelekea kwenye raha ambayo Mungu ameiahidi juu yako 2021. Utapokea mtu katika biashara yako ambaye atasaidia kuipeleka biashara kwenye viwango vingine. Utapokea mtu katika ofisi yako atakayesababisha ofisi yako ielekee kwenye viwango vingine. Nasema utapokea mtu kwenye huduma yako
huyo mtu atakugusa kuipeleka huduma kwenye viwango vingine. Sijui kama uko tayari ili mbingu zianze kuangalia walio tayari, ziweze kuachilia watu wa kusudi la Mungu juu ya maisha yako, ili upokee raha 2021 kwa jina la Yesu. Wanaoelewa wamshangilie Jehova kwa makofi na bigeregere, piga kelele, sema amen. Haleluya. Mungu anaenda kuachilia mtu katikati ya mazingira ambayo hayawezekani. Nataka nikwambie ujue jambo hili. Chochote unachotafuta kwenye maisha haya kiko mikononi mwa mtu. Sijui kama unanielewa vizuri. Mwingine anasema hapana, viko mikononi mwa Mungu. Nielewe vizuri. Chochote unachotafuta kwenye maisha haya ili upate raha kiko mikononi mwa mtu. Unayetafuta kiwanja kiko mikononi mwa mtu. Unatafuta nyumba ya kununua, iko kwa mtu somewhere. Unahitaji gari, liko kwa mjapani somewhere analo. Haleluya. Chochote unachohitaji, Mungu anachofanya, anaenda kumgusa mtu aliyenacho aachilie, ili we upokee na sifa na utukufu vimrudie Mungu wa connection juu ya maisha yetu. Are you ready for that? Are you ready for that? Get ready to receive mwaka 2021. Haleluya. Tunasoma habari za mtu mmoja ambaye amekuwa famous baada ya matukio aliyoyafanya. Kuna wengine wanafikiri huyu jamaa jina lake ndio hili, Msamaria mwema. Kuna watu wanafikiri Msamaria mwema ndio jina la huyo mwanaume. Huyo mwanaume Biblia haijatuambia jina lake. Hakuna mtu anayejua. Haleluya. Hakuna mtu anayejua. Hamna ilipoandikwa popote kwenye Biblia jina la huyu mwanaume. Lakini leo tunamjua kwa AKA yake ya Msamaria mwema. Good Samaritan. Jamaa amekiki kwa ajili ya matukio. Kuna wakati, mwana wa Mungu nisikilize vizuri. Kuna wakati tunajaribu kufanya vitu vingi ili tujulikane, na bado hiyo chance haitokee. Umeenda kufanya hiki, umegusa huku, umegusa kule, umegusa huku, umehangaika huko, bado hakuna matokeo. Hamna mtu anakujua. Nyimbo umeimba hii, ukaimba ile, ukasema staili hawawezi, ukapiga kiduku, kiduku hakijakubalika, piga kisingeri hakijakubalika, piga mchiriku hujakubalika, piga rege imegoma, piga zuku imegoma, piga rumba imegoma, piga mdundiko umegoma, staili gani? Piga hip hop imedunda. Unajiuliza, kwani huyu Mungu ni yuko au alistaafu kazi? Haleluya. Nataka nikwambie kwenye ibada ya leo, Mungu anaenda kutengeneza ka connection rahisi sana. Unaenda kufanya katukio kamoja nje ya field ulionayo. Sijui kama unanielewa. Biblia haituambii huyu mwanaume huyu tunayemjua kwa Msamaria wema kwamba alikuwaga mtu wa kusaidia watu. Haituambii. Inawezekana alikuwa tu mfanyabiashara, na pengine anajaribu watu wamjue katika biashara zake. Miaka nenda miaka rudi, lakini anakuja anakutana na mtu, anatoa tu msaada, anafanyika superstar wa kuitwaga jina hata hatumjui jina lake halisi. Sio neema ikae juu yako kwa jina la Yesu. Kuna kakitu utakafanya kikawaida kabisa. Kuna kakitu utafanya kwamba ni kawaida, yani unasema mimi nasaidiaga hawa watu kawaida. Utamsaidia mtu kawaida, hapo ndio connection ya Bwana itaanzia, ili ulimwengu wajue kuna raia mmoja anaitwaga fulani, uandikwe na kwenye vitabu vya kumbukumbu. Inawezekana hivyo, na iwe kwako kwa jina la Yesu. Biblia inasema jamaa akiwa kwenye safari zake za biashara, ametoka zake Yerusalemu anaenda Yeriko, akapita uelekeo fulani ulikuwa na vibaka. Alipofika usawa wa vibaka, Biblia inasema vibaka wakamshughulikia kwa ustadi, wakapiga sana, wakala hela zote, nguo zote, wakamtia majeraha, wakamwacha amebakiza vidakika vichache kukata roho. Hoi bin Taban. Unajua kuna wakati tunakutana na vibaka wa staarabu. Ulikutana na kibaka tu anakunyakulia simu, au kibaka anakuambia nipe simu kabla sijakujeruhi, nipe simu, nipe.
Unatoa simu kibaka anasepa. Huyo ni kibaka mstaarabu. Haleluya. Kuna kibaka mwingine anakupiga roba ya mbao iliyopigiliwa misumari. Ila hachomi, anakuegeshea tutoa, toa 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 toa. Au ni ichome. Ukitoa anaachia kibao chake unaenda kwa amani. Haleluya. Lakini kuna vibaka wenye PhD. E type ya wa jamaa. Haleluya. Sio tu wanachukua ulicho nacho. Kwanza unachezea kipigo. Wanakutoa majera. Na Biblia ikisema majera wanangu usifikirigi mchubuko. Haleluya. Biblia ikisema wakamchubua. Wakamtia majera. Haleluya. Wakabeba nguo zote. Kila alicho nacho. To the point wamemuacha akiwa katika hatari ya kukata roho. Alafu wakaenda. Biblia inasema kwa nasibu. Nikiangalia gili neno anajifunza kitu cha tofauti. Biblia inasema kwa nasibu. Hivi najiuliza. Kwa nasibu ni nini? Ni kama kusema kwa bahati nasibu. Wakati tukio limetokea tu pa. Kuhani na yeye alikuwa kwenye yako kwa kamwendo anapita huo uelekeo. Biblia ikisema kwa nasibu maana yake nini? Maana yake kama kuhani angefanya hilo tukio la usamaria wema, jiulize vile Mungu wetu angetukuzwa. Haleluya. Jiulize hilo kanisa analoliongoza vile lingepata sifa. Manake leo tungesoma ya kwamba kuna mtu amepigwa, amejeruhiwa, amevuliwa nguo, amekuwa katika hatari ya kufa. Halafu kuhani akatokea. Halafu tunavyohubiri tunaweka hadi makuhani huwa hatupiti mtu. Hata awe kwenye hatari namna gani, hata niwe na haraka, nitasimama kama kuhani mwenzangu vile alifanya. Lakini hili lilikuwa ndio lituleta down sana hili. Haleluya. Kuhani ametuangusha sana wachungaji au mmeonaje? Paka na wazaga yani. Alafu Yesu anavyojuaga kuchana live. Basi pale angepapakalia pakalia kidogo wese hiyo inakana mtu wa church. Kuhani. Unaposoma kwenye agano la kale, unaposikia mtu ni kuhani, makuhani haikuaga biashara ya kila mtu. Ndio maana leo mnavyosikia Masanja ni askofu, watu wako kwenye mtandao kule wanaguna. Inakuwaje huyu raia awe mchungaji? Kwa sababu anajifanya anaishi kwenye agano la kale. Agano la kale kuhani alikuwa anatoka kwenye ukoo wa Haruni peke yake. Ukoo wa Haruni ndio ulikuwa unatengeneza makuhani. Hawa unasikia wanaoimba sijui wanafanya nini kazi hapa mbele madhabahuni, walikuwa wanatoka kwenye ukoo unaitwa wa Walawi peke yake. Wewe mndengereko madhabahu unaiona kwenye TV kule futi ngapi? Oh mimi ni mnyakiuza. Madhabahu iko kule. Walawi tu. Ndio hizi movement zinafanyika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia Yesu anachotufundisha. Anasema watu wamepiga raia, yuko katika hatari ya kufa, kavuliwa nguo, kalala uchi. Kuhani anashuka pale, labda alikuwa ananena kwa lugha rianda ya masekerebo shaka. Haya mambo haya ndio sikie. Kuhani anapiga njia ndefu inaitwa, yani anakuzungurukia, anakupitia mbali huko kwenye wakati mgumu. Walezo wapesi. Nataka nikwambie hivi mtu wa Mungu, wewe si unamwamini Mungu? Si una uhakika na Mungu ambaye amekupa neema ya wokovu? Wakati wote focus kwa Mungu. Haleluya. Mimi ni mchungaji ambaye Mungu tu amenipa neema ya kukuongoza. Mimi ni mwanadamu. Kuna wakati sitafanya vile unataka nifanye. Nisipofanya vile unataka nifanye, focus yako kwa Mungu isitoke kwa sababu mchungaji hajafanya vile ambavyo wewe ulitaka nifanye. Bwana Yesu apewe sifa. Imagine huyu ni kuhani na kaona mtu hivi na wanahubirigaje kipindi hicho sijui kanisani. Saidia watu wenye shida. Mtu akipata matatizo simama naye. Na yeye kampita. Biblia ikisema hivi maana yake hizo show zinaendelea wanangu. Kuna wakati unakuwa kwenye wakati mgumu na mtumishi wa Mungu anakupita. Kuna wakati upo kwenye hard time na mtumishi wa Mungu asimami na wewe. Hiyo haimaanishi kwamba Mungu ameacha kazi kwa sababu mchungaji hajasimama na wewe, kwa sababu askofu hajasimama na wewe. Mungu anawatafuta watu majasiri ambao hata mchungaji asiposimama na wewe unasema Mungu wangu bado yuko hai. Tulikuja mahali hapa pamoja ili kumtafuta Bwana na si kumtafuta mchungaji. Kwa ajili hiyo mchungaji hajafanya kile nilitaka, Mungu atafanya kile nataka.
ukiwa na akili hiyo mwanangu, 2021 unapokea raha. Ukiamua kutaka, unataka ufanyiwe vile unajisikia, 2021 itakuwa kama 2020 au iwe baraka zaidi ya 2020. Haleluya. Kuhani kampita raia, hana habari. Na kigezo ni nini? Hivi umeshawahi kusoma hiyo historia ujue vizuri. Kigezo ni rahisi sana. Nyakati hizo, nataka nikwambie, nyakati hizo za zama hizo, mtu anaitwa Myahudi. Myahudi alikuwa anajiona kama mdogo wake Mungu. Yaani Myahudi hajimixi na watu ovyo ovyo, especially Msamaria. Yaani Myahudi na Msamaria. Msamaria alikuwa anaonekana ni mtenda dhambi hajawahi kutokea. Kwa hiyo kwa namna yoyote vile ambavyo Myahudi alikuwa mtakatifu, ilikuwa hatakiwi kabisa kujichangamana na mtu anaitwa Msamaria. Ukisoma historia inasema pale Samaria kuna wakati wanaume wote walichukuliwa wakaenda vitani, wakabaki wanawake pale. Walivyobaki wanawake, wakaja wanaume kutoka Ashuru wakaingia Samaria, wakazaa na wale wanawake wa pale. Kwa hiyo pale palikuwa na Wayahudi chotala, mchanganyiko kati ya Myahudi na Muashuru wamechanganyika. Mambo ya kuabudu sanamu pale yalikuweko makao makuu. Kwa hiyo Wayahudi wakasema hatutajimixi na hawa raia. Hata wakipita wanavyopishana ni lazima wapite mbalimbali, kwa sababu majamaa yanaonekana matenda zambi. Hata ninapohubiri leo bado makanisani tuna maraia wa Kiyahudi wanaojihesabiaga haki na kujiona ni watakatifu kuliko watu wengine. Hata wanaoniangalia live kuna watu wanajiona Wayahudi, wao ndio wadogo wake wa Mungu, si wengine sio wadogo wake wa Mungu. Wao ndio waliokolewa kwa damu ya hapa, si tukaokolewa ya miguuni. Leo nakutangazia kwa jina la Yesu Kristo, hakuna cha Myahudi wala Myunani, hakuna cha mdengereko wala Mnyakyusa. Wote tumeokolewa kwa neema na kwa neema ya Kristo. Lazima Mungu afanyike baba yetu, watake wasitake, kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Biblia inasema Wayahudi, unasikia kale kuna mama kalikutana na Yesu kisimani, mnaikumbuka hiyo story? Kale kadada kamekutana na Yesu kisimani, Yesu akasema, "Mama, naomba maji ninywe." Dada akainua, unajuaga kwanza kuna wakati vile Wayahudi wako, dogo nichukulie kitambaa. Haleluya. Kiwa askofu naagiza tu watu, amen. Barikiwe sana Matayo. Haleluya. Yo Matayo mdogo mdogo, niliona kuna comment, kuna comment moja kwenye Instagram. Sasa huyo ndio askari gani? Haleluya. Yaani watu wanatishwa na wala hii hapa, naona yani issue. Yaani napenda kweli kuingilia uhuru. Yaani sisi kama kanisa la mahali pamoja tusiwe na maamuzi binafsi. Hatujawahi kuona, hujawahi kuona ndio tunaanzisha. Kwani lazima uwe mahali kuona? Haleluya. Kuna watu wana tabia ya kupendaga kuiga kila kitu, uige. Kwani wewe ukianzisha ni dhambi nini? Hujawahi kuona sisi ndio tunaanzisha. Unataka fresh, utaki poa. Haleluya wanangu. Baraza pewe sifa. Sijui kama mnanielewa vizuri. Biblia inasema Yesu akafika kisimani akamkuta mama mmoja. Nataka nikuonyeshe uone vile ambavyo jamaa wajimixigi. Yesu anamuona yule binti pale, anamwambia, "Binti, naomba maji ninywe." Binti akainua macho anamwangalia hivi, anasema, "Hivi ile andiko aliko pale. Cheki ile ngoma pale. Yohana 4:9." Biblia inasema, tuanzie hapo tu kwa mstari mmoja tu unatosha. Biblia inasema, basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, "Imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu mimi, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na nani? Na Wasamaria." Yaani hayo ni maji. Kadada kanaomba maji tu. You can imagine, je, kumsaidia mtu aliyepigwa? Yule kuhani anamsaidiaje? Maji, una kiu, unataka kufa. Hupewi maji. Sembuse kusaidiwa majeraha, umepigwa, umevuliwa nguo. Na mimi nikisoma hili andiko huwa nawaza mara nyingi, Biblia haijatueleza kama yule aliyepigwa ni Msamaria au ni Myahudi. Na huwezi kumjua mtu ni Msamaria au Myahudi ni mpaka awe amevaa. Kuna mivao Wayahudi wanavaa inawaonyesha wao ni Wayahudi. Hata leo ukienda Israeli unaona kuna mipigo wanapiga, tukofia fulani hivi, ukimuona unajua huyu ni Muisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa raia amevuliwa nguo, hana nguo.
kuhani anampita, ninachojua kuhani atakuwa alijua huyu ni Msamaria. Maana hana nguo, amevuliwa nguo, Biblia inasema. Angemjuaje huyu ni Msamaria au huyu ni Myahudi? Amejiongeza, akasema huyu atakuwa ni Msamaria, acha nimpitie kando, maana sisi na hawa raia hatuchangamani. Haleluya wanangu. Nataka nikuambie wako watu wengi sana wamekuepa. Kuna mtu mengi yamekuepa 2020. Yakakupitia pembeni, yalivyosikia simu yako yakaacha kupokea, yakasogea pembeni. Simu yanani, hey, weka mpaka ikate, imekata ilete simu. Hey, chaji imeisha. Masababu kibao wakakupitia pembeni. Hawataki kukusaidia kwenye jambo uliokuwa unalipitia. Leo Bwana amenipa neno nikwambie, Mungu mwenyewe anaenda kuachilia mtu. Sio mwanadamu, Mungu anaachilia mtu aje usawa wako kugusa maisha yako yaende kwenye viwango vingine. Haijalishi ni kwenye eneo gani. Angalia kilichotokea. Kuhani amepita, kaja Mlawi, mtu wa madhabahuni. Anafika pale naye Mlawi anacheki ile ngoma, anasema hapana, hii ngoma sio ya kutoa msaada. Anapita pembeni, anaenda. Biblia inasema akaja raia kutoka Samaria. Huyu jamaa Msamaria mwema sio jina lake, ila ni raia aliyekuwa anaishi Samaria, sehemu ambayo ndio mamtu hawakubali. Yaani sehemu ambayo ndio wanatoka watu watenda dhambi, sehemu ambayo ndio waabudu sanamu wako hapo, sehemu ambayo watu hawakubaliki ndio wako hapo, ndio huyo raia anatokea. Biblia inasema alipofika akamwona yule raia amelala chini, hali ile alionayo, cha kwanza akaanza kutoa first aid hapo. Daktari unanielewa vizuri? First aid ikaanza kutolewa pale. Biblia inasema akashuka, akaanza kuyakanda yale majeraha yake, akayafunga fresh nini na nini, akamuinua, akamweka kwenye punda, sijui kwenye mnyama gani itakuwa ni punda eti. Maana Biblia haijasema pale punda eti, kwenye ile andiko imesema nini? Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake. Tunakadiria zamani walikuwa wanatumia punda. Amen. Kampandisha kwenye mnyama wake, ila tubadilishi maandiko. Ni mnyama ibaki hivyo, lakini sisi tunajiongeza, tunaweka pale punda. Itakuwa ni punda ndio inabebaga vitu. Wakampandisha kwenye punda wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni. Hadi zamani kulikuwa na guest. Haleluya. Nyumba ya wageni ni guest house. Akampeleka kwenye guest house na akafika akamlipia bili. Anayefanya haya wanangu ni mtu kutoka sehemu ambayo haikubariki na Wayahudi. Haleluya. Ninachotaka ni kuombe mwanangu, ili uione raha 2021, nisaidie kufanya jambo moja. Ishi na kila mtu vizuri, heshimu kila mtu, kwa maana Mungu atapitisha msaada katikati ya watu ambao huwadhani, katikati ya watu ambao tunawachukulia poa, katikati ya watu ambao tunaona ni nini atakachofanya kwenye maisha yangu, katikati ya watu ambao hata kwenye cycle ya magrupu yenu humuadi, kwa maana hana vigezo vya kuingia kwenye grupu la wanaokaribia kubarikiwa. Unajua kuna magrupu tofauti, kuna grupu la wanaokaribia kubarikiwa, kuna wenye dalili ya kubarikiwa, kuna magrupu ya wanaoolewa mwaka huu, wenye wanakaribia kuolewa, walioengagewa, yani kuna vigrupu grupu wewe hujawekwa humo ndio ujui. Kuna vigrupu kila aina. Haleluya. Lakini Mungu anaenda kumchomoa raia kutoka katikati ya watu ambao hatuwadhani. Huyo anakuja kwenye maisha yako, anafanya kitu ambacho unaowadhania hawajawahi kuinuka kufanya 2020. Lakini 2021 Mungu anaenda kujiinulia mtu. Niko hapa kutabiri kama mtumishi wa Jehova juu ya maisha yako, ya kwamba katikati ya watu wasiodhaniwa Bwana akajiinulia raia atakayeingia kwenye maisha yako kuponya jeraha zote ulizojeruhiwa mwaka 2020. Bwana akajiinulia raia. Mwanangu, nenda ubarikiwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Ema, hii ndio mimi naipendaga hii. Unasimamisha ulichokuwa unasema, unamshukuru Bwana kwa ajili hii. Fanikiwe mwanangu, na mwaka huu akitokea mtu wa kukuoa tuite ukumbini. Haleluya. Binti yangu huyu bado hajaolewa. Haleluya. Mabinti wa kadi. Haleluya.
njua kanisa lazima liwe lina mchanganyiko wa rangi ili tuonane. Pastor rangi washirika hivi hivi. Tutaonana huko, si itakuwa dark dark church. Hallelujah. Kini Mungu ametupa kala, hebu sema kala. Hallelujah. Mungu anaangaliaga. Angalia makanisa mengi yenye wachungaji weusi. Lazima kuna washirika pia weupe, Mungu anaweka weupe weupe hivi ili kuna. Angalia hata mpangilio katika mstari huu. Kuna mtu anachagua tu rangi rangi kidogo. Yaani sio wote mnakaa na mimi katika maisha sipendaki mambo ya kubana bana watu rangi moja. Ichanganye kidogo, naona hata wife kidogo naona tofauti na mimi. Changanya hivi kidogo kupata futuring. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa wanangu. Hallelujah. Nataka nikuambie, unaposoma kwenye Biblia, Biblia inasema akaenda akaponya zile jeraha zake. Unaposoma majeraha kwenye Biblia ni yale ambayo wanadamu wamekutendea wakajeruhi nafsi yako. Yako mambo mengi umeumizwa. Kuna wakati umefanya kazi ujalipwa mshahara. Hayo ni majeraha. Yamefanyika 2020. Bwana anaenda kuachilia mtu atakayetibu majeraha yote waliokujeruhi mwaka 2020. Huko mtu alisema atakuua, mipango ikapangwa. Nilipozungumza na wewe akana kona, akajua amekukomoa. Bwana anaachilia mtu 2021 atakayesimama na maisha yako ili kufuta jeraha zote ulizokujeruhi mwaka 2020. Inasema alipomtibu jeraha akachukua nguo akaficha aibu. Walipomvua nguo, Biblia ikisema wamekuvua nguo mwanangu, wamekutia aibu. Kuna watu mmetiwa aibu, kuna watu mmedhalilishwa. Unatembea umevaa nguo hivi, watu wamesha kuvua nguo, watu wametangaza habari zako, hujawahi kuambiwa. Uliwahi kukosea, kapepo kakakuingia siku moja, ukapiga friend match na kijamaa kimoja. Wanaume mtaa mzima wamesimuliwa kuhusu hapa, ana kidoti hapa huyo huyo. Ukitembea namna unajiona umevaa, watu wanakucheka, na alama hamna chochote. Watu wanakuvua nguo unatembea. Ni kweli umekuja mbele za Bwana, umetengenezwa na Jehova, lakini watu wamekuvua nguo. Leo natangaza kwa jina la Yesu, 2021 Bwana akachukua mtu atakaye kufunika aibu uliyopitia. Wewe kudhalilisha vya kutosha, wewe kusema vya kutosha, wewe kucheka vya kutosha, lakini 2021 kama Bwana aishivyo, Bwana anaenda kuachilia mtu atakaye simama na maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mazingira unapita unabaki peke yako, hamna mtu anayesimama na wewe. Hizo ndio time unaanza kumuita Bwana kwa majina yote, Jehova Rafa, Jehova Yire, Jehova Shalom. Unaanza kujiuliza, jipe Jehova Shalom ina nini? Mungu wa amani, acha niachane kwanza. Mungu wa amani, hapa sio muda wa amani. Utamtaja majina yote, kile Mungu anachoenda kufanya, anaachilia raia mmoja tu, mmoja tu. Akigusa life yako mwanangu, life inachukua historia nyingine. Unasikia wale waliosemaga hautaolewa ndio wanakuuliza, eti ulisema ni rangi gani tunashona? Sare rangi gani? Alafu unapiga hesabu ni mjibuji. Unachagua marangi complicated, njano, blue, pink, nyeusi na yellow. Changanya tu mama faili. Yellow na njano si ndio hicho kitu kimoja? Wewe changanya yellow na njano, wewe changanya. Bwana asifiwe. Haleluya wanangu. Kuna time ya kusumbuliwa na kuna time ya kusumbua walio kusumbua. 2021 ni time ya vitendo visumbue walio tusumbua kwa jina la Yesu. Ni kibiblia kabisa mwanangu. Kuna wakati vitu vinaongea. Kuna mapigo Mungu anakufanyia yanazungumza mbele za watu. Haleluya. Mimi nikikaaga nikionaga watu wananichukulia poa, sasa nasema saizi unachelewa sana kunichukulia poa. Yaani tusubiri tu atafulia leo na nimeokoka. Haleluya. Mimi ukiniambia kufulia sio jambo jipya, unaniambia kitu ninachokijua, mimi ndio naweza kukusimulia vile ukifulia unafanana. Haleluya. Na mshua ashanichomoa huko, unanisubiria vipi mimi nirudi huko wakati najua dalili? Yaani dalili nazijua, yaani kuna dalili, una uelekeo huu ni wa kufulia, sipiti uelekeo huu.
niko kwenye level ambavyo, yani unajua kuna level Mungu anakuweka inaitwa level ya cha kwangu kwangu. Maana yake hatushei na chuma ulete. Tukiokoka vyetu vyetu. Hamna mtu anayekuja kuchukua kutoka hapo. Hakuna hapo cha kusema kuna mtu atakuja ashushe kile ambacho Mungu amekufanyia, atabeba, atanyang'anya. Hakuna hiyo mamlaka. Ndiyo Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu, wakati Ayubu anaenda mbele za Mungu, shetani anaenda anamwambia Mungu, hivi unafikiri huyu anakutumikia bure kwa ajili umembariki? Niruhusu niguse. Kumbe kuna baraka ambazo Mungu anatubarikigi, adui mpaka aombe permission to touch. Unamwambia Mungu, naomba ruhusa nikaguse hivi vitu vyako. Na Mungu anaanza kukuangalia anasema, anyway ngoja nikwambie, cha kugusa hapo okay. Kaguse tu ila usimguse roho yake. Haleluya. Mungu anamchagulia vitu. Kwa nini? Kwa sababu hawi na mamlaka ya kuja front line kuja kugusa vitu vyako. Mwaka 2021 ni mwaka wako wa raha. Ili upate raha, haitakuwa raha wakati unaumwa. Haitakuwa raha wakati una madeni. Haitakuwa raha wakati umefukuzwa kazi. Umefukuzwa kwenye ndoa yako. Hamna raha. Mungu anaenda kuachilia raia atakaye kuja kugusa maisha yako. Nionyeshe hapa kitabu cha Marko. Shika kitabu cha Marko nikuonyeshe raia mmoja ambaye alikosaga raha, alafu Mungu akamtumia raia, wakampeleka kwenye 18 ya kuenjoy. Haleluya. Ile pale. Twende tusome hapo manawane kwenye hicho kitabu. Hicho ni kitabu cha Marko. Haleluya. Rudi juu watu waone sura ya 4. Sura ya Mathayo 2:3. Pandisha juu pale kwenye yale maandiko. Marko 2:3, pandisha juu hapa mtumishi wa Mungu. Mnaona hii tumenunua juzi juzi, bado hatujaizoea vizuri hii nani? Hii nini? Projector, asante mwanangu. Hatujaizoea bado, ndio tuna nani? Tunaona pale hata pale bado haijaja. Ndio mkurugenzi anaipambania pale. Na tukamwambia kaga hapo hapo tu mkurugenzi. Baka tutakapomaliza ibada, alafu tukizoea sasa, tutakuwa tuna inakaa hapa projector peke yake. Wataalamu wanakaa mbali. Hatujaijua vizuri pale. Usione hivi. Mimi namwambia ni ukweli. Tujaijua hii tumeiangaikia na mkurugenzi wiki nzima hii. Tunaiseti tunarudi, tunainagoma, tunaseti tunarudi. Ingine ile mnaona Jumapili ile ilikuwa nyeupe ile nani project. Tulishindwa kuiseti tukarudi dukani, tukarudisha. Mkurugenzi anajua. Tukaenda Mlimani City tukamwambia jamani hii imetushinda. Hamna mtaalamu tukasema hamna. Rudisha hii. Tupe iliyo setiwa. Saizi ile pale ilikuja imesetiwa hivi. Haleluya. Marko sura ya 2 mstari wa 3 na 4, Biblia inasema wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza anachukuliwa na watu wangapi jamani? Kumbe mnasoma 4. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo. Na wakisha kuivunja, wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Haya ndiyo maombi yangu kwako mwaka huu. Haleluya. Jamaa alikuwa amepooza. Hana namna. Hakuna kitu kina function. Labda kichwa tu. Poza mwili mzima. Halafu Biblia inasema wakaja watu 4 wamembeba huyo mwenye kupooza. Maana yake hata kama jamaa alikuwa hataki kwenda kwa Yesu, wakamuinua by force by power. Twende twende maana umepooza una mamlaka. Beba, wakaenda kwa Yesu. Biblia inasema walipofika kwa Yesu, kutaka kupita mlangoni pamejaa. Hapawezekani. Dirishani kumejaa. Wanaume wakaenda kwenye dari ya jengo lisilo lao. Wakaenda kutoboa dari ili mtu apokee raha ya uponyaji siku hiyo. Ninatamka kwa jina la Yesu, mwaka 2021 Bwana akaachilia majitu kama yale yaliyoenda kumbeba mtu mwenye kupooza, yakadiriki kutoboa jengo ambalo sio lao. Ninatamka kwa jina la Yesu, watu waende wakatoboa maofisi ili waipate kazi sehemu fulani. Watu wakatoboa uzao wote uliozuiwa kuingia kwenye ndoa ili waingie kwenye ndoa. Kila dari inayozuiwa kupata mtoto, hiyo dari ikatobolewe kwa jina la Yesu ili upokee mtoto mwaka 2021. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, mwaka huu Mungu akainue raia, ainue raia wenye mzigo waliotumwa na yeye kuja kukufanikisha. Na hiyo inawezekana. Huyo raia hapo, umeona kilichotokea. Biblia inasema mstari wa 5, naye Yesu alipoiona imani yao. Tofautisha neno yao na yake. Kumbuka aliyepooza ni huyu mmoja, alibebwa na watu 4. Kwa hiyo anaenda amebebwa amepooza. Biblia inasema raia wakatoboa dari. Yaani Yesu yuko kama hapa anahubiri hapa.
Haleluya. Yesu yuko hapa anahubiri ufalme wa Mungu. Sijui Yesu alikuwa na sauti gani. Ufalme wa Mungu. Na unajua Yesu hawezi kukemea kwa jina la Yesu, maana ndiye yeye mwenyewe. Kwa jina langu toka, maana yeye ndio Yesu. Wewe na utakuwa na akili ya kizamani kuanza kukadiria, naye atakuwa anasema kwa jina la Yesu. Yesu gani ndiye yeye mwenyewe. Kwa jina langu toka, kitu kinachomoka hapo. Sasa imagine Yesu anafundisha namna hii, anasikia hapa panagongwa juu. Imagine wazee wa kanisa, watendakazi, mashemasi humo ndani, ilivyokuwa mishemishe kwenye hilo jengo. Maana hakuna utulivu utakaofanyika wakati Yesu anafundisha. Hapa mnasikia kishindo. Na Biblia haisemi bati, bati ni rahisi. Dari. Dari, yani dari inajengwa zamani hizo kama ni miti, miti inakandikwa udongo juu chini. Hii watu wana pum, pum, pum. Sio wagonjwa wanaofanya hivyo. Ah, sio wanaumwa. Ah, ila wamembeba mgonjwa ambaye amekosa raha, amepooza. Wanataka kumfikisha kwenye 18 ili apokera. Wanavunja jengo ambalo sio lao. Hawa wakifika kwenye maisha yako mwanangu, vitu vinaenda kama unacheza PlayStation. Hautaangaika kwa sababu unakuwa na watu wa kusudi. Watu ambao unapoingia kwenye shida, mnaingia nao kwenye shida. Watu ambao unapoingia kwenye mfungo, wanafunga na wewe. Furahi kukuona unapata shida. Ukiwa nao hawa mwanangu, life imetobolewa. Amen. Haleluya. Biblia inasema wakatoboa. Gushimo gukatokea. Labda mashemasi wenye nguvu nguvu walipanda. Labda kama walikuwepo wake na Matayo. Si wanaenda juu kuwazuia. Wanasema labda kundi nasema nyinyi mnasimanga pale mbele ya nani, ya Yesu. Kwa hiyo mnasaidie kawazuieni huko juu. Wakapanda hao wanaume walioko juu, wana nguvu hujawahi kuambiwa. Si ajabu wakasukumizwa huko girili chini, wao wanatoboa. Toboa, toboa, gushimo gukatokea. Ulipotokea gushimo, jamaa hawana biashara nyingine, wanaanza kushusha godoro. Alilolalia aliyepooza. Yaani watu walio kama mle ndani wanasikiliza, wanaona godoro. Wanajiuliza. Hata kama ni ndimi za Roho Mtakatifu zinashuka. Ndiyo ndimi kwenye umbo na godoro. Na godoro alilolalia mwenye kupooza, unaweza ukaliimagine, linakuwa na maramani ramani, limelaliwa siku nyingi. Unajua kama godoro yaliyotumika sana, kigodoro fulani hivi cheusi kitakuwa, yani mimi nikiangalia Biblia haisemi, lakini unaweza ukaimagine. Unaona kile pale kwenye ile picha pale, angalia pale watu wanne wamekaa juu, mmoja kakaa pande hii, pande hii na pande hii. Halafu hata tu kwa kukadiria, angalia waliochora ile picha walifanya vizuri. Angalia kono la kono lile ili kama na gift, kono gift analimu mkono hivi. Haleluya. Mkono wa askofu kwa gift unaingia mara tatu. Check hili. Hili hapa kwenye kono. Bunge na gukono. Wanashusha raia. Hawasemi na watu. Mtu anayekuja wa kusudi mwaka huu hana stories za kujiuliza kwa watu. Hataki kujua afanye au afanye. Anakuja special kwa ajili ya assignment yako. Hatakuja kujiuliza kwa watu eti nifanye nisifanye. Wanaojiulizaga hivi sio watu wa kusudi. Haleluya. Eti kweli mnaonaje? Huyu ameniomba nataka kufanya biashara. Mnaonaje kweli huyu? Ni mwaminifu? Ukiona hivyo sio mtu wa kusudi. Unamwomba mtu, nisaidie mtaji nifanye biashara. Anaenda kujiuliza kwa watu humo ndani. Mnaonaje ni mwaminifu? Kama huna sema sina sikupi. Unataka ku double check nini? Mbona yeye hajaja kukuombea kwa watu? Na mbaya zaidi anaenda kuliuliza li mtu ambaye na lenyewe limeokoka lina roho ya korosho jaii ambiwa. Anaulizwa vipi? Tumkopesha mpendwa. Sogea. Sio huyo. Kama nataka kumkopesha naye anamchagua naye mkubali mkaji. Bora Matayo anabidi kwenye kazi. Mpe Matayo. Ndio tunajua anavyojishughulisha. Achana na huyo usisubutu. Hii. Na yeye pia tunavyoiba mwambie Farao na yeye nimeoka na naenda Kanaani labda ya mjomba. Nawaambia ukweli. Yaani nawaambia ukweli. Kuna watu tuko kanisani hatupendani. Na ni walokole na tumeokoka. Kuna watu ni wachungaji wana makanisa na hawana upendo. Na wenyewe pia wanapigana mawe, wanapigana madongo, utafikiri mwingine ni mchungaji wa pepo. Mbaya. Biblia inasema nini kwa habari ya upendo? Hebu niwekee hapo hilo andiko. Uangalie vile Yesu anavyosisitiza watu wapendane. Alafu unakuta hakuna upendo. Rudi juu hapo. Yohana wa kwanza. Kwa wanaoandika. 4 angalia huo mstari wa 7. Biblia inasema nini?
Nasema wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendae amezaliwa na Mungu. Number one, I want you to understand kwamba wewe kuwa mwana wa Mungu, Mungu sio baba yako wa kimwili. Amen. Yani wewe una baba yako kabisa, ambaye baba mtu. Alafu kuwa mwana wa Mungu ni umezaliwa upya katika roho. Sasa Biblia inasema hivi, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendae amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Mstari wa nane, yeye asiyependa akumjua Mungu, kwa maana Mungu, hadi kuna nyimbo tunaimbaga, Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya, Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya, haleluya, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo. Hauna upendo au mjui Mungu? Haumjui Mungu, uende kwa Mungu. Utaenda kwa usiyemjua? Haijawahi kutokea hiyo. Yaani usimjue Mungu, uende kwa Mungu. Na huna upendo. Yeye asiyependa akumjua Mungu. Kwa maana Mungu ni pendo. Unapofanya upendo, unajaribu kujionyesha vile unavyomjua Mungu. Wanangu tupendane. Nataka nikuambie, kwa kadri ambavyo unachukia watu, ndio maana mashida kwako hayaishi. Unajua unavyoendelea kuchukia watu ni kubeba madisaster ya watu. Unavyochukia watu unachukua matatizo yao kuja kwako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, nisogezee Kumbukumbu la Torati. Angalia wewe mwenye tabia ya kuchukia watu. Kuna mtu ananiangalia live saa hizi. Unachukia vitu hata havikuhusu. Unatuona sisi tunamwabudu Mungu hapa unatuchukia. Hey, mimi siwakubali. Nani anataka, nani wewe anakukubali kwa mfano? Nani? Aliyesema tunakubali. Sisi tunajifanyia ibada. Bwana Yesu asifiwe. Twende maana Kumbukumbu saba. Kama huko inachelewa chelewa, acha niipigie iko hapa nyingine. Imekuja, haleluya. Check ile pa. Kumbukumbu sura ya 7 mstari wa 15. Biblia inasema, "Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri." Lakini akiyatoa, napenda hapo mwisho kwenye lakini. Haleluya. Hebu sema mwenzako, soma penye lakini. So, Biblia inasema hivi, Bwana atakuondolea magonjwa yote unayoyajua ya Misri. Unaelewa Misri? Biblia inasema magonjwa ya Misri. Hivi mmesomaga vile magonjwa Farao alipigwa nayo kule wakati ule anazuia kuwatoa. Unajuaga yale ma disaster. Sasa yaunganishe na mengine yote unayajua. Bwana anasema atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya unayojua ya Misri. Kuna mstari pale unaanzia kwa neno lakini. Ninapapenda hapa. Biblia inasema lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Mtu wa Mungu barikiwe sana. Mathayo, ni wewe umeguswa mguso huu? Haleluya. Pigie makofi mwinjilisti wa church. Lakini Mathayo, Mungu akushangaze mwaka huu. Wanaokuchukulia poa waanze kuja kukuheshimu kwa jina la Yesu. Kuna watu hawakuelewi na unajua pastor anavyokuelewa. Sasa nataka nikwambie, hata mimi bado sijafika hivyo viwango, lakini mwaka huu wote tuje kukuelewa zaidi ya hivi tunavyokuelewa kwa jina la Yesu. Kuna wakati unapokea kitu unatamka na vitu vinakuwa. Sijui kama unaelewa. Yaani hapa anajaribu kuchokoza mbingu. Mathayo. Kanipa chateni Mathayo. Haleluya. Baba nakushukuru kwa ajili ya huu mguso. Haleluya. Wanangu niwaambieni, kuna wakati unaona matatizo kwako hayaishi. Unajiona magonjwa hayaishi. Unamaliza liugonjwa hili, linakuja gonjwa hili, linakuja hili. Unaenda kupima wanasema hapana, mbona tulivyo kucheki ulivyokuja last time ulikuwa hauna uvimbe. Sasa hizi kuna liuvimbe. Unaenda round achana na uvimbe, kuna kama dalili za kansa tukukate nyonyo. Unaenda kukatwa nyonyo unarudi kuangalia pia kuna kama kishuga, kisukari kimeanza. Unakutana tatizo, unatoka unarudi, tukija kukuangalia kama una pepo punda, wakikuangalia unaenda kwa shako, utapia mlo kifaduro, kifafa, unajiuliza
masifilisi haya yametoka wapi? Haleluya. Kumbe we umeamua kuwa benki ya ugonjwa kwa tabia zako za kuchukia watu bila sababu. Biblia inasema kwenye hilo neno ni zito sana. Bwana atakuondolea hayo magonjwa. Akiyaondoa hayo magonjwa, anayabeba kama yalivyo, anayaweka kwa wanao kuchukia. Mgeukie jirani yako mwambie, nichukie unipokee. Haleluya. Maana ni ahadi ya Mungu. Anasema hivi, akiyaondoa magonjwa, anawapeleka kwa wanao kuchukia. Kuna wakati hivi hivi haujai kujiona, kuna wakati haujaumwa sijui miezi mingapi. Na unajua kwa wakati mwingine ukiona unaumwa, kama mwanangu naona ile siku ulikuwa unaumwa, unajua kuna watu hawakuchukii wewe. Alafu uliumwa afike shaka ukapona. Labda kuna kamtu kalianza kukuchukia ile jioni yake. Kaka download. Kwa sababu wanaokuchukia wana download ugonjwa wote. Wote. Mnaniona mimi? Hivi lini mlisikia mimi hapa niko hoi naumwa nimelazwa? Manake nina wengi wananichukia. Kwa hiyo wanatransifiwa. Kuna yani mimi ugonjwa ukiwa unakuja kwako sijui malaria inakuwa transferred faster maana wako. Na wananichukia eti tu kwa sababu nahubiri injili. Alafu mimi wanavyo mimi ndio hapa nashindwa kuelewa. Kila ninacho mimi kila ninachofanyaga kwangu kinatengenezaga story. Jumapili hapa nimehubiri ujumbe mmoja. Yaani nilivyoenda kusoma comment zake. Nilivyoambia hapa nikasema hivi, ukiwa mrokole utakiwi kuomba omba full time, nenda kafanye na kazi. Haiwezekani. Wewe imesema tuombe bila kukoma. Nikambia wewe unayeniambia niombe bila kukoma, mbona uko Instagram? Umekoma saa ngapi kuomba umekuja kuchat? Unataka sisi tuishi vitu ambavyo uviishi. Biblia imesema tuombe bila kukoma. Yeye ananichatisha Instagram. Hivi ni anaomba ni anachat. Kama tuombe bila kukoma, mbona wewe umekoma umepata na muda wa kuingia Instagram? Ila wewe ukae kizoba ufanye kazi eti tuombe bila kukoma, utakula jeuri yako. Mbinguni utaenda, ila utaenda ukiwa choka mbaya. Biblia inasema kuna tajiri mmoja alikufa na Lazaro kalikuwa kamekufa long time. Akiwa kule motoni kwenye mateso, yule tajiri anaangalia upande wa pili, akamuona Ibrahimu na Lazaro ameketi kifuani kwa Ibrahimu. Akasema, baba Ibrahimu, mtume Lazaro achovye kidole chake maji aje aniburudishe huku nateseka. Ikawa najiuliza, akakaraia akakarazado, wakati kako huku duniani kalikuwa kachoka mbaya, kanatumwa. Sasa kamededi, kamefika huko tena, tajiri yuko motoni. Na unajua mmesoma historia ya Ibrahim. Ibrahim alikuwa tajiri. Sasa yule jamaa yuko motoni kwenye mateso, anaangalia watu wanakula bata ngambo ya pili. Anasema, baba Ibrahimu, mtume huyo tulikuwa tunamtuma hata kutuma tena. Yani umetumwa duniani, unaenda kutumwa na kwa mshua. Inahusu. Haleluya. Unatumwa duniani ukatumwe na mbinguni. Inahusu nini? Haya, kama hiyo haitoshi, Biblia inasema wakati yule tajiri anaangalia, akaona Ibrahimu amekaa na Lazaro amekaa kifuani kwa Ibrahimu. Yani kwa kifupi, Lazaro alikuwa amepakatwa. Hata siti amekosa, amepakatwa kifuani kwa Ibrahimu. Mguse jirani yako kumwambia, zembea ukapakatwa. Kuna mtu anasema ni maneno yangu, ni maneno yangu na yameandikwa kwenye Biblia. Unataka kuniambia hapo nitafuta interpretation nyingine? Hapana, hiyo tafsiri yake sio hivyo. Tafsiri yoyote kwenye maandiko, number one, should come from the scripture. Yani vile ilivyoandikwa ndio ya kwanza, alafu wewe uweka interpretation zinazofuata. Hilo somo linaitwa hermeneutics, principle of biblical interpretation. Ni lazima ujifunze hivi vitu vinaendaga. Usiseme hapana, kule kupakatwa alikowekwa ni kama alikuwa hewani kwa Biblia inasema kifuani. Hivi mimi nikae, uje ukae hapa. Nitakuwa hapa nimekufanyaje? Mguse jirani yako mwambie, zingua hapa kufanya kazi kwa bidii utapakatwa. Haleluya. Mbaya zaidi anayepakatwa mwanaume. Lazaro sio msichana, mwanaume. Biblia inasema amepakatwa na Ibrahimu. Maneno mengine tukisema mnaona tunasema vibaya. Nasema hivi, usikie vibaya, uinuke ukafanye kazi mwana wa Mungu. Acha kutafsiri maandiko mbele nyuma. Nakwambia tena, wengi wa watu ambao wanaongoza kuwa na maisha ya kawaida, nasema ya kawaida, ni walokole. Angalia takwimu, angalia statistics za makanisa. Kawaangalia na makanisa mengine.
angalia maisha yao, alafu jiangalie na walokole. Tunajua maandiko sana, tunatafsiri maandiko kimbele nyuma. Ombeni bila kukoma. Jumatatu hadi Jumatatu, maombi ya mnyororo yanaisha Jumatatu, mnaunganisha Jumanne, Jumatatu, Jumanne, mwaka mzima mnabaki mnakuja mnaomba mwaka mzima. Hiyo kazi unafanyaje kwa mfano? Mungu anataka ufanye kazi. That's why kwenye kitabu cha Mwanzo Biblia inasema akamuumba Adam akamweka kwenye bustani ya Eden, sio achume matunda, ailime. Cha kwanza, assignment ya kwanza ya Adam ndani ya bustani ya Eden ilikuwa ailime. Nikakwambia habari ya Yesu. Yesu amezaliwa, ameanza huduma na miaka zaidi ya 30. Before miaka 30 alikuwa anachonga vitanda pale na babake. Mbao vya. Anaanza huduma, labda kuna stuli za watu walikuwa hajakabidhi. Who knows? Kikawaida yani kuna vitu unajua baba atamalizia kukabidhi. Haijaandikwa hivyo, nakadiria tu kikawaida. Kwa sababu Yesu anavyoanza kazi utakumbuka haikuwa ni ile aliendaga kwenye, alienda kwenye harusi. Akiwa kwenye harusi ya Kana, mama anamwambia aanze kazi, mpaka yeye anasema saa yangu bado. Ndio anaanza majukumu rasmi, muujiza wa kwanza pale harusini. Kama alijua saa yake bado, na kuna mtu huko alikuwa hajapewa meza, si maana yake alianza mzigo kabla hajakabidhi. Acha yake kaneno ndio atakashikia bango. Hivyo hivyo tu. Wanangu, kama nyinyi mmeelewa, huyo ambaye hajaelewa tutakutana naye huko. Haleluya. Nataka niwaambie wanangu, mwaka huu kama Bwana aishivyo, Mungu anaenda kuachilia mtu juu ya maisha yako. Haijalishi watu wanasema nini, Mungu anaenda kumwachilia mtu atakayesimama na maisha yako. Wanadamu furaha yao ni kukuona uko kwenye kundi la waliofulia. Hapo ndio wako comfortable, hawatajishughulisha na wewe. Nataka nikwambie, by the time umeona watu wameanza kusimama kinyume na wewe, kuna hatua umeanza kupiga. Wakati uko pale pale, huna mbele huna nyuma, hakuna mtu ana shida na wewe. Wakati huna mbele huna kazi, hamna mtu anayejishughulisha. Mungu akubariki mwanangu, ubarikiwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Napenda hivi unavyosuka nywele zinamwagika hadi mgongoni, unajua. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wanangu, Mungu anavyowabariki, kuweni na style, ninawaambiaga mara zote, piga mtindo. Amina. Niliishia wapi? Na wakati ugea. Haleluya mwanangu, Mungu akubariki jamani. Hey, unaona na hizi pia dre. Wenye nywele ndefu za namna hii ndio muinuke sasa, ndio wakati wenu. Haleluya. Kuja kumbariki mtumishi namna hii ni jambo la kiungu. Amen. Penda vitu vizuri. Watu wanapiga mitindo inapendeza. Wanangu, kila mtu amepiga mtindo wake hapa. Kuna mtu apiga siwe ile swigi sangita. Mwingine anapiga jicho la mke mwenza, ni style tu, si hatu wao wake wawili, lakini kuna style inaitwa jicho la mke mwenza, kinakunjikia hapa, kinarudi hivi. Vile vinaweka viraundi, maana ngoa unasemaje nipe tena. Hii inaitwaje Esther? Esther ametujia na pigo lingine leo. Haleluya. Kuna hii ambayo amesuka mama askofu, mchicha. Inaitwa mchicha. Yaani unaziunganisha tu, unaweka kafungu kamoja. Haleluya. Unajua kuna wakati, unajua kwenye, kuna wakati kwenye live pastor alitufundisha somo la majira na nyakati. Unajua kuna majira unapita, hata fashion majira hayo wala sio kazi yako. Ndio kipindi hiki cha mama askofu. Haleluya. Majira haya mama askofu sio majira ya kupambania fashion. Kuna kitu ana focus. Haleluya. Hicho ndio priority. Na nataka niwaambie wanangu, tukiishi kama wajawazito tutaona matokeo makubwa sana. Haleluya. Nataka nikwambie kila mtu alipo hapa, sisi wote hapa ni wajawazito wa matukio mbalimbali. Kuna mtu mjamzito wa mafanikio ya biashara, mjamzito wa masomo. Ndani yako yani kuna kitu umebeba, unasubiri uje ukiachie kitokeze kikafanye mambo makubwa. Wakati uko mjamzito, kuna vitu lazima uviepuke ili mtoto azaliwe kama vile ambavyo anazaliwaga salama. Huwezi kuwa mjamzito unaruka tiktaka, never. Mjamzito unaruka champ samba salt. Mjamzito. Mjamzito unapiga step za kuzunguka na tumbo hivi. Mjamzito. Lazima ukubali kuna step utaziacha wakati uko mjamzito. Shida yetu sisi ni wajawazito wa mambo makubwa, lakini hatuheshimu tulichobeba, tunaanza kukifanyisha ndivyo sivyo alafu akitokee. Leo natangaza kwa jina la Yesu, Bwana akaachilie mtu 2021 kwenye maisha yako. Haijalishi wamesema hutofanikiwa, wewe ukafanikiwe. Nao wanaoinua chuki juu yako kwa sababu wameona dalili, mwaka huu wache waone show. Haleluya, walokole. Bwana Yesu apewe sifa. Mwaka huu acha waone show. Watu wanaosimama kinyume, vitu vinavyoanza kunyoka,
Haleluya mwanangu. Mungu akutunze sana jamani. Barikiwe kabisa mwanangu. Namna hii. Kazi na dawa. Haleluya. Unajua baada ya kumaliza kuhubiri kuna kile kikapu kinawekwa pale cha mtumishi wa Mungu. Haleluya. Sio pale hata kile wakisahau wachungaji. Mtumishi akitoka hapa kaa kwenye kiti moto, pana kiti moto moja pale amazing. Haleluya. Askofu anapenda kiti moto. Amen. Na mtu sasa hapana, huwezi kusema hivyo vitu kanisani. Unataka tuseme wapi ba? Haleluya. Mungu akubariki mwanangu Musa, Nabii Musa. Ah, shemasi, barikiwe. Haleluya. Haleluya. Ukijisikia kujiungamanisha hii, ni kiroho kabisa wanangu. Nataka niwaambie, kama haumpendi baba yako, unataka kumpende nani? Shangazi? Umchukie baba? Hamna. Pende wazazi. Mzazi wa kiroho. Haleluya. Ndio baada nilijiambia kwa uchungaji ni raha. Kwa pastor. Kama pastor, hivi imagine nyinyi wote nyinyi mkiomba mnamkumbukaga na mchungaji, mnamuombea na mchungaji. Ndio maana mnaona anatoboa siumwi. Kwa sababu wanangu wote nyinyi kila mtu akitamka neno moja tu, Mungu mlinde baba yetu. Mmoja tu ukitamka. Wanategemea kuna kamburula huko kataniloga. Nalogekaje kwani? Mimi ningekwaga nalogeka ningekuwa ni logwa zamani. Yaani kuna watu wana mabinamu zao mashangazi, sio maana ni wachawi huko wamegonga mwamba kitambo. Wananiona natoboa. Kwa nini wewe usipokee hiyo neema kwa jina la Yesu? Haleluya. Tunatakiwa kufanya mambo makubwa wanangu tuliookoka. Na mambo makubwa yote yanakuja tunapofanya kazi, tunapata vipato, tunaendelea, tunaendelea, tunaendelea. Ukiona pale Kariakoo wafanya biashara wamefanikiwa, mama mchomvu unajua huko pale Kariakoo. Ni pale ambapo watu wanajibidiisha kwenye hizo biashara. 11 asubuhi mtu yuko Kariakoo, sio anaenda Kariakoo. 11. Wewe una hata buku saa 4 asubuhi unajiinua mguu na weka. Saa 4 unafuta udenda, saa 4 mlokole. Halafu nita kuja hapa uvunje, na vunja roho zote za kukosa hela. Baba, vunja. Yeah. Umesema nini? Umesema? Unavunja roho, una relax. 11, nenda Kariakoo. 11. Wanaume kwa wanawake wako pale. Wanapiga mzigo. 11. Nenda pale kwa pale hapa kwenye maloli ya viazi sijui pale hapa Mabibo. Nenda pale uone. 11 utafikiri asubuhi ya saa 4. Biashara zilichanganyaga kitambo. Watu wameshikilia mkono ushajaa hela. 11. Wewe unakoloma mwana wa Rika Serebobo Shaka. Una hata 10,000. Halafu uje se kwa wakati, hata jibu kwa wakati wako. Huu ndio wakati wako. Bwana amesema anatupa raha mwaka umeanza. Haleluya wanangu. Mwaka umeanza. Mimi nawaambia wanangu, mimi napataga hasira kuna wakati. Mimi naenda kwa mfano nikienda pale stendi hapa, stendi ya mabasi ya Ubungo. Napataga hasira nikifika pale, naona ile mibasi imepaki, alafu kiangalia majina yaliyoandikwa kwenye ile basi. Wewe. Tukija hapa tuseme watu mkafanye kazi. Oh, haiwezekani. Haseme eti tuombe, tufanye kazi. Nakwambia tena, usiombe full time. Usiombe wakati wote. Uwe tu kwenye maombi. Bakiza gepu. Nenda kapige kazi. Rudi endelea na kipindi chako cha maombi kwa kadri ulivyojiwekea. Mungu ataiheshimu hiyo kwa sababu ni mpango wa Mungu wewe ufanye kazi na wewe ufanikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama naeleweka vizuri wanangu. Hakuna matokeo yoyote atakayotokea mwaka huu. Anyway, atainuka mtu huyo tunakuombea mwaka huu. Atainuka juu yako. Akija anakupa connection ya kazi. Unaingia kazini, unatumia 99% kuomba. Na upo kazini. Hivi ulikuwa unamwomba Mungu ili ije sasa iwaje? Baba, kwa jina la Yesu, nisaidie Mungu. Mwaka huu nipokee kazi. Mungu anamgusa mtu, jopa anakuambia unataka kazi mwanangu? Njoo kwenye hiyo ofisi. Unaingia kwenye ofisi 99%. Unaomba nini na umepata kazi? Ufanye sasa. Si uliomba kazi? Mungu ametengeneza connection ya kazi. Fanya kazi ili kazi ikupe kazi nyingine. Jifunze kwa wachezaji wa mpira. Mchezaji leo anaenda kuchezea timu inaitwa EF. Akikipiga EF kikieleweka, unasikia Mtibwa wanamtafuta.
Bwana vipi unaweza kuja kuchezea kwetu? Anachomoka kutoka IFU anaenda Mtibwa. Anakipiga kinaeleweka Yanga Simba hao hapa wanamwe. Sasa Simba Yanga hawasajiligi watu yani wale hivi. Simba inamuita. Njoo anafika pale wanamcheki. Unaweza kuna viongo anachukuliwa. Eh, amekipiga Simba kinaeleweka. Unasikia Manchester wanamuita. Au hapa wanakana. Wewe uendelee mbele kwa nini? Mungu akubariki mwanangu bibi kwa jina la Yesu. Na huyu mwanangu namjua vizuri, mpiga boli mzuri. Bonge la mchezaji kidogo. Piga boli vizuri. Na unaona hadi neno la mpira limemgusa. Mwanangu nakwambia kwa jina la Yesu, wewe dogo wewe. Kama Bwana aishivyo, huu mwaka wa 2021, mimi tukisaidiana na wewe, tunaenda kuwapigia hadi watu magoti ili ukacheze hizo timu. Wewe najua kiwango chako ni kikubwa kwenye mpira. Shetani aliyozuia huko kote alikuwa anasubiri wakati wa Bwana. Kuna wakati wa Bwana. Amen. Hallelujah. Sijui kama tunaelewana vizuri wanangu. Nimekwambia neno ile la mwisho nikakwambia hivi, watu wengi kwenye maisha tulionayo sasa, furaha yao ni kukuona uko kwenye kundi lao. Kama la wasioolewa, ni furaha kukuona kwenye hilo kundi tu la wasioolewa. By the time ukiwanongoneza kama nimeandikiwa barua, nina engagement. Wale wale mliokuwa mnakaa nao pamoja wanakunja sura. Unajiuliza kosa langu nini? Kuna kundi la wasio na kazi, furaha yao ni kukuona upo kwenye hilo kundi. By the time ukija kuambia jamani, nimepokea barua nikaanze kazi, vita inaanza hapo. Kuna watu kundi la wagonjwa. Na mimi nawaambiaga wanangu katika makundi ambayo sijui group, kuna group niliona kuna mwanangu mmoja hivi amekaa, nikamwambia hivi wewe una akili? Amekaa kwenye group la wagonjwa wa TB. Nikasema mbona mpo hapa sasa, humu tunapewaga mawaidha jinsi ya kunywa dawa. Nikamwambia excuse me, mna grupu la wagonjwa? Unajua kuna watu unajinvolve kwenye kitu hata unajua kweli unakaa kwenye grupu la wagonjwa? Haleluya. Hili ni grupu la wapangaji. Why? Miss Kai, binafsi mimi uniweki kwenye vitu bora mradi mimi ni master wa kulefti magrupu. Ukiniadi kwenye grupu najiuliza ni grupu la nini? Oh, ambao nyimbo zao hazijahiti. Saa hiyo hiyo nimetoka underground, grupu la underground. Unionekaje grupu la underground? Hallelujah. Kuna vitu lazima mwenye ujiseti. Kwa sababu ukikaa kwenye misafara ya baadhi ya watu ndio burudani yao. Hivi mmeshawahi kusoma kwenye Biblia, mtumishi wa Mungu? Hebu niwekee hapo. Niwaonyeshe hili ni andiko la mwisho kukusomea. Muda wangu umekata. Nikuonyeshe tu andiko na vile ambavyo usipokuwa kwenye misafara watu wanavyokuona. Kwa sababu furaha yao kukuona upo kwenye hilo kundi lao. Usipokuwa kwenye hilo kundi, msako wanaokusaka ili urejee utafurahi. Luka 2:42. Biblia inasema, na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kutimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu na wazee wake walikuwa hawana habari. Angalia mstari wa 44. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara. Wakaenenda mwendo wa kutwa wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Imagine, walienda Yerusalemu. Wanatoka Yerusalemu, wanarudi kwao. Yerusalemu ni town. Wanarudi kwao, Yesu amebaki hekaluni. Biblia inasema wameenda wakacheki katika msafara wa wanaorudi vijijini. Maana yake ukumbuke wametoka town wanarudi kijijini. Wanacheki kwenye msafara wa wanaorudi kijijini, dogo haonekani. Sema we, msako ukaanza. Biblia inasema nini pale? Walipomkosa wakarejea huku wakiendelea kumtafuta. Ngoja nikwambie neno hili tu uelewe. Kuna watu furaha yao ni kwa sababu wanakuona upo kwenye hilo kundi. Upo kwenye huo msafara. Katikati ya watu wanaoshindwaga maisha mjini, wanarudi vijijini, wanakuaga kundi. Niliwapa ushuhuda wakati mwanangu alikuja hapa. Nikasema mwanangu yule anaitwa Ima na mwingine pia tulikuja daa kwa mara ya kwanza, alafu wana wakaogopa life. Kwanza tulikuwa tunalala nje, wakasema tutauliwa, tuondoke, turudi kijijini. Nikasema tunarudi kijijini? Mimi sirudi. Hii utauliwa. Na mimi ndio nilikuwa naonekana mdogo kuliko wenyewe. Utauliwa yeye. Nikasema nini, acheni hapo. Msafara wa kurudi kijijini. Sikuwemo. Nikambia mimi hapa nimefika, Mungu amenifikisha, ndio nimefika. Wao wakasema tunarudi, nikasema rudini. Hadi leo walivyorudi, hadi leo wanakujaga mjini kunisalimia. Mungu anaweka roki sasa, niisha kupa connection ya kuingia kwenye mji. Ukachemsha ukaingia kwenye msafara wanaorudi kijijini. See you.
analoki anaenda kufungulia mtu mwingine, kwa sababu hizi chance Mungu anatupatia sio sisi tu, kila mtu anaomba hiyo kazi unayotaka wewe, kila mtu milioni kwa anaiomba. Mungu akikupa wewe itumie. Haleluya. Hivi ningeruhiki kijijini leo mchungaji wenu hapa ingekuwaje? Ningekuwa na chachi ubaruku. Natumia na ubaruku natumia kispika cha mbao. Choka nimevaa ndala yani nahubiri hapa nikiruka hivi vumbi hadi kisoka. Injili za kijijini kwetu sisi kijijini. Haleluya. Kumbe Mungu akasema baki hapa hapa, pambana kwanza. Huu muda ambao unaingia kwenye mapambano, mimi bado nakulinda. Imagine nimekaa nalala nje pale Tazara, naambiaga mara zote, nalala Tazara zaidi ya mwezi nje pale. Sijawahi kuumwa malaria, sijawahi kushikwa uzururaji. By that time ningeumwa malaria tu ningekufa. Sina mtu wa kunigea buku ya aspirin wala ya Panadol. Ningededi. Lakini mshua ameweka mkono kwa sababu anajua ili ni jembe langu kwenye ufalme. Alafu leo kuna kamtu kamoja kananiangalia kwenye social media, kako Facebook, sijui Instagram, kananichukulia kiwepesi, kanafikiri haya ni maono yaliyoshushwa tu kama mepesi mepesi kama popcorn. Na kutangazia kwa jina la Yesu mwanangu, uko msoto umeupitia, huo msoto Bwana alikuwa anakutengeneza ili mwelekee kumiliki 2021. Wengine hawakuweko kwenye huo msoto, wengine hawakuweko kwenye hiyo tabu yako, wakikuangalia leo hawakuelewi, lakini yuko Yesu anayejua msoto unaopitia mpaka kufika leo. Huko Yesu anajua mateso unayopitia mpaka kufika leo. Nami natangaza kama Bwana Yesu, yeyote ambaye hajui tabu zako, akae pembeni, aone wakati wako wa raha. Hawana sababu ya kukusanya, na hata wakikusanya maneno yao hayabadilishi chochote. Huko Mungu aliyekulinda kwenye tabu zako, huko Mungu aliyekulinda kwenye mateso yako, yeye ndiye jana, leo na hata milele. Kushinda wakati wa tabu zako, hawezi kushinda kukulinda wakati wa neema yako. Kama alikuponya wakati wa ugonjwa, hawezi kushinda kukutunza wakati wa uzima. Kama alikulinda wakati hauna nyumba, hawezi kushinda kukutetea wakati anaachilia nyumba juu yako. Hiyo neema ya kukumbukwa iwe kwa jina la Yesu Kristo. 2021 Bwana ajitwalie mtu atakayesimama na maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. God is going to send somebody in your life. God is going to send somebody in your business. It doesn't matter your situation, no matter what you are going through. But the only thing that I believe, God is going to send somebody in your life. You just sit and watch what God is going to do. It doesn't matter what people say, but the only thing that I know, God is going to lift up your life. To lift up your business, but it's going to wonder your marriage, and you're going to celebrate it in the mighty name of Jesus. So I'm going to put your hand together and celebrate the King of Kings. Celebrate the Jesus of the Son. Shout to juu kwa miguu yako kila mmoja. Yes Lord. Inajua Mungu amekusudia jambo kwenye ibada ya leo. Inataka tuombe maombi ambayo Mungu anaenda ku unlock kila lock zilizotegeshewa juu yako kuzuia watu wa kusudi la Mungu juu ya maisha. Amen. Utakumbuka kwenye zile habari za Marko tuliyoisoma pale,
yule mtu aliyekuwa amepooza, walikuweko watu ambao wamemzunguka siku nyingi, lakini hawakumchukua kumpeleka kwa Yesu. Ni mpaka walipoinuka wale raia wanne wakampeleka yule mtu kupokea uponyaji. Kuna wakati watu wanaijua taabu yako, wanajua mateso unayopitia, lakini hawafanyi chochote. Mwaka huu nataka tumwamini Mungu ya kwamba Mungu akatoe kila lock ambazo watu wamezitegeshea, watu wa kusudi la Mungu wasije mbele yako. Wakati mwingine tumeyafanya hayo kwa kutokujua, haujasimama na huyo Mungu. Na kuna wakati mwingine unamkosea Mungu kiasi ambacho haelekezi uso wake kwako. Lakini kwenye ibada ya leo tunaanza kwanza na toba. Tunamwambia Mungu, sisi ni wanadamu tunakukosea, Mungu aweze kutusamehe, na kwa ajili hiyo ayakumbuke maisha yetu. Thank you Jesus. Praise team, tatuongoza nyimbo ya kuabudu. Sioshwi zambi zangu ila damu yake kia neno lako. Nami ninaomba msamaha mbele zako ya kwamba nimekukosea kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Ninakuomba msamaha Yesu, maana sina Mungu mwingine zaidi yako. Nisamehe, nihurumie. Nimeteseka vya kutosha, nimelia vya kutosha, sina msaada mwingine zaidi yako. Mchana wa leo nimeazimia kusimama na wewe. Ninakuomba Bwana Yesu, yakumbuke maisha yangu, kumbuka familia yangu, kumbuka kazi za mikono yangu, ili nami niingie furahani katika jina la Yesu. Kila mmoja unaweza kumwomba Mungu jambo lolote ambalo unaona ndani yako, unajisikia kumwambia Mungu mchana wa leo. Mungu yuko katikati yetu, Roho Mtakatifu yuko katikati yetu. Chochote unachokusudia Bwana afanye ndani yako, funguka, fungua kinywa, mwambie Bwana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, usinyamaze. Mwambie Bwana, unataka Mungu akukumbuke wapi? Unataka Mungu afanye nini kwenye maisha yako? Mungu yuko tayari. Anasema sikio lake sio zito hata ashindwe kusikia. Ninajua Mungu anayo mawazo mema juu yako. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana. Mungu hajakusahau. Mungu anakukumbuka. Anasema mwanamke anaweza kumsahau mtoto aliyemzaa, lakini Bwana amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Baba, katika jina la Yesu, sikia sauti za watoto wako kwenye ibada ya leo. Mungu anayo mahitaji. Mungu anapaza sauti mbele zako. Hawana Mungu mwingine zaidi yako. Nami ninatamka kwa jina la Yesu, kila haja ya mioyo yao, kila uhitaji ambao wanautamka mchana wa leo, Baba ukapata kibali mbele zako. Baba wawezeshe, Baba wafanikishe kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za uharibifu, kila nguvu zilizosimama kinyume nao kuzuia baraka zao kwenye ibada ya leo, ninaenda kinyume na hizo nguvu katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za magonjwa hazitainuka tena juu yao kwa jina la Yesu. Nguvu za uchawi, nguvu za mapepo, nguvu za ushirikina, ninaenda kinyume nazo kwa jina la Yesu Kristo. Mchana wa leo tunaanza upya na Bwana. Mchana wa leo tunasimama upya nao kwa jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, Bwana, vifungo vinafunguliwa. Asante Jehova, Bwana, inaweza kuunganishwa nao inakatika mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Oh,
Yesu kwa makofi yenye afya. Nataka uamini tu ya kwamba sawa sawa na ulivyoomba, sawa sawa na Bwana alivyoachilia neno hili juu yangu, imekuwa kwako kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Wangapi wanaamini ya kwamba amepokea kitu kutoka kwa Bwana? Kama umepokea kitu kwa Bwana, pigia Yesu makofi ya shangwe. Tunataka dakika mbili tatu zilizoko mbele tumwambie Bwana, hii ni siku ya furaha. Amen. Hii ni siku ya furaha. So, siku ya furaha sio jana. Amen. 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 Yes, siku ya furaha sio jana. Hey, hey. Chukua kitambaa chako. Weka chuno ndani. Weka kitambaa chuno ndani. Mungu kulia, tenda kulia, kushoto kulia, tende. Chini, tena, chini, tena, chini, hey, chini tu, mikono tu, tende. Mungu wabariki sana, unajua pana pananoga sana, of course na time nayo imekata. Mungu wabariki sana. Pastor, tafadhali tuendelee na ratiba. Yes, hallelujah. Ongeza makofi na shangwe kwa Yesu. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa siku ya leo? Yes, huyo ndiye Bwana. Basi ningeomba chombo kwa ajili ya sadaka ya kujipatanisha na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumekula chakula cha rohoni, tuwe tukajipatanisha na Bwana kwa sadaka ambayo Mungu amekugusa ndani ya moyo wako, ili neno hili ambalo limepita mahali hapa likazae matunda. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba niombe kwa ajili ya sadaka kwa ajili ya mnenaji. Yes. Kama sadaka yako tushukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya wema wako. Asante kwa neno ambalo tumelipata siku ya leo. Na litazama tunda kwa sababu Bwana kuna watu unawaandaa kwa ajili ya maisha yetu. Asante kwa sababu ya yule Msamaria ambaye Bwana alitenda mema kwa yule mtu ambaye alikuwa amevamiwa.